Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya 15 tukianzia na mstari ule wa 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi nami naliwapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile nilivyozishika mimi amri za Baba yangu na kukaa na pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkinipenda ninyi. Kwa maana mtumwa hajui yatendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Ndilo neno la Bwana.